Mbunge wa Mumias Mashariki ukipenda muite Peter Salasia ameweza kusema kwamba kiongozi William Ruto hakuweza kutumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuweza kusaidia Wakenya, sababu ikiwa kama unavyotazama kwenye picha hiyo ambayo aliweza kusambaza kwenye mtandao wake wa Facebook. Alitoa picha hiyo akiweza kuelezea kwamba punda iliweza kurarua picha hiyo na kukula picha hiyo wakati fulani, ikionyesha kwamba hakuweza kutumwa na Mwenyezi Mungu. Kunchapisho hii ambayo nimezidi kuinukuu ilisema hivi: this donkey was from the future. It had a message for the people of Kenya. The message was clear. William Ruto is not God sent. Elect Raila Odinga de Joshua, but you ignored the donkey. And today you don't want to admit you voted for him. Never again. Akisema kwamba Wakenya wasiweze kumpatia kura tena mwaka 2027. Akisema kwamba Ruto hakuweza kutumwa na Mwenyezi Mungu kuja kusaidia Wakenya, maana kama punde iliweza kukula ile ambayo ilikuwa ni karatasi za kampeni ukipenda posters, yamaanisha hakuweza kutumwa na Mwenyezi Mungu. Zidi kufuatilia makala yetu. Hii ni Msingi News na mimi ni Collins Kebaso.